Literally. Yep. I think they look cute. Mimi ni yote kubwa hivi. Mimi si ni kulala. Yeye ndio anataka. Na wewe unaitumianga. Na hii jumper surely babe. Kuna baridi babe na hivi ndio tunataka unaweza enda hivi. Sasa basi tena babe jumper nitaenda nivae. Ah, basi vaa longi na uvae toa in short toa to dress. Someone need to dress me up for work here na wewe. Hai, mimi uko jealous na wewe. Very big, surely it's big. Kama ungekuwa ingiza mguu. Sambona. Mimi naenda hivi. To dress. Acha nikuonyeshe. Hapana, mimi kuangalia kitu kilinatosha. So acha nikuonyeshe. Like hebu ingiza mguu hapa. But ukishanionyesha mimi na vaa naenda. Na siendi na hii nguo. Unaenda na hii. Siendi nayo. Vaa ingine. Una sasa na vaa kwa nini? Mbona naona vile unakaa smart. Sasa babe shwani, aje. Sana mzuri, unakani kama uko affected pia we na mvua. Si ati, si watu wengine peke. Sasa babe zini gani. The weather is not allowing people. Eh? Ebu imagine unatokileze hivyo. It looks, even though unaka babe. Babe unajua nachelewa. Basi ya nimetubi nita remember kwa stage, then nita nini. Cheki baby yangu. Tell me that you want me, babe. Tell me that you need me, babe. Tell me that you love me, baby. Blank Beats Production. Josh P, what are you? You're chilling with the finest. She's chilling with the coolest. I'm chilling with the baddest. Tell me that you want me, babe. I want you, my baby. Tell me that you need me, babe. Yo, I need you, my lady. Tell me that you love me, baby. I want you, I need you, baby, God, I love you. Cartoon finest to the whole world. We're bringing you a whole new vibe. Show us that you love us too. More fun, more love. Subscribe to our YouTube channel. What's good, Team Cartoon Finest? Welcome and welcome back to our YouTube channel. It's a girl, Sharon. If you're new to this channel, thanks for clicking. Don't forget to subscribe, like our videos, comment down below, share our content, and turn on your notification bell. Story turning subscribers, we appreciate your support. Continue enjoying our content. To our loyal fans, you have our hearts. Kabisa, I love you guys, and continue sharing our content to fikia other people so that our family gets bigger. If you see me alone, just know it's about to go down, and you know how ruthless we can get, Team Sharon. Sa leo nimepanda huko juu kwa rooftop nikianua nguo, so this is my time to make this intro. So I want to prank our boy that maybe I'm going out somewhere with my girls. I want to wear a Scandalous outfit. Na yeah, you got invited to see how you react. Officer, this girl must be crazy. I want to make him jealous. I don't know. I want it to be as dramatic as possible so that I get nifinye hiyo kitu nataka to get his reaction. So guys, nataka kumtuma nikifika kwa nyumba, nataka kumtuma ndo nipate time ya ku set up camera and to start with this prank. So guys, pray for me and like this video. Comment down below. Na kama hujasubscribe, you guys are disappointing me. Subscribe. I love you all. So guys, nishamtuma na nini nimechange. Alikuwa anafanya job kwa laptop. So I want to make it as dramatic as possible. Hata kwa najua tu nafaa kutoka mali na mwambie tu nimepigiwa sai. Hiyo ndo nimeanza. How is that scandalous? Inafacha nimchungulie. Two thousand years later. Zinakaa machungwa kali. Hizo machungwa zinakaa
Nimepigiwa njaa tu kutoka saa hii. Ati unataka kutoka? Beshte yangu. I'm smart. Period. Nakwambia, ndio. Njaa tu kuharakisha. Kuharakisha nini? Sasa nimekwambia naenda. Rafiki yangu amenipigia. Rafiki yangu amekunini? Amenipigia tunapatana town. Some of my friends. I'm not going to be able to do it. We have fun, we're ready. So it's not to get another way, but it's just girls. Okay. What are you saying? What are you saying? What is he saying? I'm not going to be able to do it. Like, okay, smart and all, like you look very gorgeous, you look very smart, you look very sexy. So, you're too smart to go out alone. Maybe you change. I want to change. Because you're too smart to go out alone. So, you're just going to be smart. Are you going to be smart? Bro, you're half naked, baby. Half naked? I'm your girl, period. I've been your girl for the last four years. But they should not see you like this alone. You get what I'm saying, baby girl. You're too hot to go out alone. Guys, this is in the gani, bro. Bye. Surely.
I think they look cute. Maybe yote ikubwa hivi. Maybe siniyakulala. Yeye ndo nataka. Na wewe unaitumianga. Na hii jumper surely, surely babe. Kuna baridi babe. Babe na hii baridi yote tunataka unaweza enda hivi. So basi tena babe jumper nitaenda nivae. Ah, basi vaa longi na uvae toa in short toa tu dress. So mbona ni tu dress ni ya kuvaa tukienda na wewe. Ah, babe uko tena sio kwenzi. Babe, surely it's babe. Hebu hebu ingiza mguu. Sambona, inaenda hivi. Toy dress, acha nikuonyeshe. Hapana, mimi kuangalia kitu vilinatosha. So acha nikuonyeshe, like hebu ingiza mguu hapa. But ukisha nionyesha mimi navaa naenda. Na siendi na hii nguo. Unaenda na hii nguo. Siendi nayo. Vaa ingi na. Unaweza tena vaa kwa nchi. Hebu wanaona venye unakaa smart. Sasa babe shuani, aje. Sana mzuri, unakaa ni kama uko affected pia wewe na mvua. Si ati. Si watu wengine peke yao. So baby zini gani? The weather is not allowing people. Eh? Hebu imagine unatokeleze hivyo. It looks even though unakaa baby. Mimi najua nachelewa. Aya basi ya nitaimemba kwa stage then nita nini. Cheki baby yangu. Bas. So baby vini napata na marafiki zangu. In short, baki tu kwa nyuma. Hapana, mmoja na msikio kwa nani. Ah, wezi toka hivi. Sasa bibanga mimi. Hebu toke nini? Nachelewa. Sasa nini? Mbona unajifanya hivyo? Mimi ukiendanga najifanyanga hivyo. Ah, toa your dress. Hebu toa your dress. Toa. Acha jokes. Fanya hivi. Kama ni kuona naenda hivi. Na hii. Mbona sasa? Juu mimi sitaki uende hivyo. Like it's so revealing. It's so revealing ni mbona nikitembea na wewe it's not revealing. See, because you're with me, at least watu watajua msa akona nini, akona bu. Unataka kusumbuliwa kutoka hapa na watu wa Ndudhi, watu wa Matatu, town. Na nikuuliza nikivaa hivi sitasumbuliwa. Like hivi at least umecover. Alafu pia for the sake of the weather. The weather ni mimi ndo naenda for real. Wewe ziende ukiwa hivi. Sabe kwa nini unaanza kunirestrict mali kama ninaenda na mali siendi. Siendi kukurestrict. Na mimi nina vaa. Unanirestrict mimi nina vaa. Sema hivyo. Like in short, it's so cold. Just kubali, uko jealous. So like, kubali. Okay, honestly, sitaki uende hivi. Mbona? Mimi sitaki watu wengine wakuone. Ah, uko jealous. Yes. Mimi uko jealous, uko jealous. Huwezi enda hivi. Hapana, acha watu wa beba tu watu waenda wakuone hivi na mimi siko na siko kando yako. I'm not talking by your side. This is crazy, mad, you're mad, babe. Sasa mbona uko jealous? Na ni Frank, na kuna malina yenda.